السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وجعل من بعده علماء عاملين وأئمة مجتهدين وفقهاء للأحكام حافظين ومحدثين للآثار حاملين ودعاة إلى الهدى داعين وعن الباطل منفرين. فهؤلاء جميعا هم حملة هذا الدين وورثة النبيين. يا سيد الرسل طب نفسا بطائفة باعوا إلى الله أرواحا وأبدانا، قادوا السفينة فما ضلوا ولا وقفوا وكيف لا وقد اختاروك ربانا، أعطوا ضريبتهم للدين من دمهم والناس تزعم نصر الدين مجانا، عاشوا على الحب أفواها وأفئدة باتوا على البؤس والنعماء إخوانا. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za khairi bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi chetu zifahamu athari za uchawi na mashaitani kwa binadamu. Kipindi hichi kitakujia kila siku ya Ijumaa baada ya salati al-maghrib kwa saa za Afrika Mashariki saa 1, na leo tutazungumzia miongoni mwa athari za uchawi kwa binadamu. Tunafahamu kwamba uchawi upo, japokuwa kuna baadhi ya watu wanalipinga hili, wanasema kwamba uchawi hakuna, wala hawaamini juu ya uchawi. Lakini Muislamu unatakiwa uamini juu ya uchawi ila usiufuate uchawi. Uchawi upo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya nyingi katika Qur'ani tukufu zinazoonesha dalili za kuwepo uchawi. Ukiangalia katika surati al-Baqara aya 102 utakuta surati Taha na nyingine, na katika vipindi vya mbele tutakuja kuorodhesha hasa aya zinazothibitisha ya kwamba uchawi upo na majini wapo. Lakini vile vile kuna hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoashiria ama zinazoonesha kwa wazi kabisa juu ya suala hili la uchawi, na kwamba uchawi unaathiri na si vizuri ama haitakiwi kwa mu'min, kwa Muislamu katika kujikurubisha juu ya jambo hilo au kulipendelea au mtu kujifunza na kutaka kulifanya, kwa sababu ni katika mambo ambayo yana kufuru ndani yake na shirki kubwa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maudhui yetu ya leo? Leo kwa vile ndio kwanza tunafungua kipindi chetu, tunataka kuelezea kuhusiana na huu uchawi. Uchawi ni nini? Bora tunasikia habari za uchawi. Mara unasikia mtu kafanyiwa uchawi, huyu karogwa, huyu kafanya uchawi, huyu kafanya mazinga ombwe. Hasa kwa pamoja au kwa ujumla, hili jambo la uchawi nini? Basi tutaelezea baadhi ya wanazuoni ambao wameeleza kwa upande wa lugha ya Kiarabu nini maana ya uchawi. Qala Layth anasema amadun yuqarrabu fihi ila ash-shaytani wa bima'unatin bihi, kwamba ni amali inayokaribiwa kwayo na shetani na kwa msaada wake. Kwamba hii uchawi ni amali ambayo ikiwa mtu ataifanya amali hii au ataitenda amali hii moja kwa moja inamkaribisha yeye kuwa karibu na shetani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala msifuate nyayo za shaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Yasin, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin, sikuahidiana na nyinyi au sikukwambieni ya kwamba msimwabudu shetani, kwamba shetani ni adui yenu aliyokuwa wazi, kwamba Mwenyezi Mungu hataki tujikurubishe na shetani. Kwa sababu katika surati Yusuf Allah anatufahamisha, anasema inna shaytana lil-insani aduwwun mubin, hakika ya shetani kwa binadamu ni adui aliyekuwa wazi. Sasa vipi tunamfanya kuwa rafiki? Kwa hiyo uchawi ni amali ambayo mtu hajikurubishi na Mwenyezi Mungu wala hajikurubishi katika mambo ya kheri yatakayomletea yeye manufaa katika hii dunia na akhira yake, bali yanamkurubisha na shetani. Na ndio maana ukaona kwamba yule mtu anayekwenda kwa mganga, mpiga ramli, mshirikina, mchawi katika kutengenezewa mambo yake hupewa masharti, na miongoni mwa masharti hayo tunaona masharti ya kufuru. Unakuta mtu pengine anaagiziwa alete mnyama, lete mbuzi,
lete kuku. Akifika kule kuku yule anachinjwa, tena utakuta wengine wanachinja kwa mdomo tu, alafu damu anajipakaza, anakupa wewe kuku, katupe katika nyumba zilizohamwa, katupe katika sehemu ambazo hazikaliwi, katupe katika shimo fulani. Kwamba sheria ya mnyama umchinje alafu apikwe ikiwa mnyama anafaa kuliwa ule katika hali nzuri. Lakini kwa nini unapewa masharti kwamba paka damu yake sijui mara katupe? Kwa sababu ile ni njia ambayo utakapofanya vile wewe umejikurubisha na kufuru na umejikurubisha na shetani, na shetani atakutekelezea kwa kile ambacho nakitaka. Leo tunaona vile vile watu wanafanya mambo mbalimbali ya kufuru. Mtu anataka utajiri, lakini atapewa masharti ya kufuru, pengine labda muue mama yako, muue mtoto wako, muingilie binti yako, muingilie mzazi wako. Atakapofanya lile jambo tayari yule mtu ameshaweka ukaribu na shetani, atatekelezewa kwa lile ambalo yeye analitaka. Kwa hiyo mfasiri wa kwanza huyu ama shekhi wetu wa kwanza huyu ameeleza kilugha kwamba ni amali ambayo inakurubisha, ndani ya amali hiyo inajikurubisha na shetani, au yule anayefanya hivyo anajikurubisha na shetani. Lakini katika maana nyingine kwamba aslu sihr, asili ya huu uchawi, sarfu shay'i an haqiqatihi ila ghayrihi, ni kubadili kitu kutoka katika hali ya uhalisia wake na kuenda katika hali nyingine. Kwa mfano labda hili daftari, katika hali ya kawaida kwamba hili uhakika wake ni daftari, sasa nikabadilisha mimi, yule anayekuja akaona pale, nikamzuga kupitia macho akawa haoni daftari, pengine akaona jiwe au akaona labda simu, akaona chochote, kwamba uhalisia ni daftari, lakini mtu anabadilishiwa, anarogwa kupitia macho yake. Sasa haoni uhalisia wa kile kitu, bali anaona kitu kingine. Na ndio maana unakuta mtu anachukua majani pengine ya mfenesi, au anachukua makaratasi, anaweka na yapanga na kwa makaratasi pengine 10, anakwenda mahala kwa ajili ya kufanya malipo sehemu. Yule mwenye kupokea malipo yale anafanywa sihr, anababaishwa macho. Baada ya kuona makaratasi, baada ya kuona majani, yeye anaona shilingi 50,000 ile. Anapokea, anatoa bidhaa, baada dakika 5 yule aliyochukua bidhaa kashaondoka, yeye anaambulia kuona ule uhalisia sasa kwamba ile sio pesa bali ile ni majani. Lakini vile vile inakuja kwamba kubadilisha kitu kutoka katika hakika yake, mtu atabaki kuwa mtu, lakini katika hali ya uchawi mtu anaweza akajigeuza kuwa paka, mtu anaweza akajigeuza kuwa mbwa, mtu anaweza akajigeuza kuwa bundi. Anakuja katika nyumba yako, unaona ni mnyama, kumbe si mnyama, ni mtu. Lakini nini kilichofanyika pale? Ni ile sihr, ni ile kubabaishwa mtu, ni ile kuondoshwa uhakika wa kitu kuenda katika hali nyingine. Sarfu shay'i an haqiqatihi ila ghayrihi, kwamba hakika yake yule ni mtu, lakini kabadilika kawa katika sura ya mnyama au kawa katika sura nyingine. Lakini fakaanna sahir lamma ara al-batila fi surati al-haqqi wa khayyala shay'a ala ghayri haqiqatihi qad sahara shay'a an wajhihi ay sarafahu, kana kwamba mchawi amehudhurisha batili, kitu ambacho ni batili, lakini katika sura ya haki, na akabadilisha kitu kutoka katika hali ya uhakika yake. Basi huyo mtu huyo ataambiwa amekisihiri, yani manake amekifanyia uchawi, yani manake amekibadilisha kutoka katika hakika yake. Basi huyo moja kwa moja anaambiwa kwamba huyu amekisihiri. Lakini al-arab inma sammat as-sihra sihra, Waarabu waliita hii sihr wa ni sihr li'annahu yuzilu sihhata ila al-maradhi, kwa sababu huondoa siha kuelekea katika maradhi. Yani mtu mzima lakini anaweza akabadilishiwa hali yake ya siha na akaingia katika hali ya maradhi. Na mfano tunaona ya kwamba watu hapo ambao wanafanywa kweli sihr ya kuondoshewa afya zao. Pengine mtu alikuwa na afya nzuri ya akili, mashallah, akihifadhi kitu kimekaa kichwani, akisoma na basi, akikamata kichwani, basi mashallah akili yake inafanya kazi vizuri. Lakini huyo sasa inaondoka ile afya yake aliyokuwa nayo ya akili, sasa anakuwa ni mtu mwenye kuchanganyikiwa, anaitwa mgonjwa wa akili. Anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi, anakuwa ni mtu mwenye wahaka, anaogopa kila kitu, mpaka watu wanaogopa. Mtu hakai kwa raha, anahisi kila wakati kama anakufa, usiku halali, anaona anajua na watu, lakini ni hali kwamba
si hali ya kweli, ni hali ya uongo, lakini kile kilichoondolewa kwamba imeondolewa ile afya yake ya akili na kuwekwa hali ya kuwa yeye ni mgonjwa wa moyo wa wasiwasi, ni mgonjwa wa akili. Lakini wengine hata katika upande wa maradhi ya kawaida, unakuta mtu alikuwa mzima kabisa, afya yake nzuri, lakini mara ataumwa na miguu, ataumwa na kichwa, ataumwa na maradhi yasiyoeleweka, pengine mapresha na nini halafu haijulikani sababu yake ni kitu gani. Kwa hiyo maana nyingine ya uchawi ni kuondoa ile hali ya mtu kuwa na siha kwenda katika hali ya kuwa mtu na ugonjwa au maradhi. Lakini hii tumezungumza kwa upande wa lugha. Hebu tuzungumze katika upande wa istilaha. As-sihru fi istilahi shar'i, uchawi katika wanazuoni wa kisheria, wao wanaitambua vipi au wameizungumzia vipi? Fakhruddin Ar-Razi anasema as-sihru fi 'urfi ash-shar'i mukhtassun bi kulli amri yakhfa sababuhu, inahusika na kila jambo ambalo sababu yake imefichika. Unakuta kwamba jambo lipo lakini halijulikani sababu yake. Hebu turudi katika upande huu wa maradhi. Wewe unaumwa, unahisi kabisa mimi naumwa, mimi mgonjwa, lakini unakwenda hospitali, mwili wako wote unatizamwa katika checking zile na nini za kidaktari, utaalamu wanatizama wewe bwana una ugonjwa gani, hawaambuli chochote. Mwisho wa siku anakuambia bwana wewe vipimo vyote tumevitizama lakini tunakuona mzima, huna ugonjwa wewe. Kwa sababu gani? Yafa sababuhu, sababu yake kitu hicho kimefichika. Wewe unaona kwamba mwanzo umekaa vizuri na familia yako, ndoa yako na mume wako katika mahusiano mazuri ya kupendana, lakini ghafla ikaja hali ya mtafaruku baina yako wewe na mume wako, ugomvi, kuchukiana, kutokuwepo maelewano na unajiuliza kwamba kwani kimetokea nini hasa mpaka imefikia wakati kwa mahusiano yetu yameharibika? Kumbe imefichika ile sababu yake. Pale pana uchawi ambao umeingia, lakini umefichika ile sababu yake. Huwezi kujua. Unakuta mtu anachanganyikiwa, nini hasa ninalo? Tatizo gani mimi ninalo? Unakuta mtu hatambui kwa sababu gani? Sababu ya lile jambo imefichika. Utakuta mtu muda mwingine labda umeajiriwa kazi, unafanya kazi vizuri, hodari wewe ofisini, unachapa kazi vizuri mpaka wale viongozi wanakusifu kwa ufanyaji wako mzuri wa kazi. Ghafla watu wakaona kuchukia, bosi akaona kuchukia, ukafukuzwa kazi. Sababu gani? Kila unapojaribu kufanya kuchunguza, hupati jawabu. Kwa sababu gani? Tayari umekuja uchawi na ukaficha ile sababu yake. Hujui sababu ni kitu gani. Unakuta kwamba mimi sasa nachukiwa, mimi sasa nimefukuzwa kazini, sipati kazi. Sababu gani? Na nimesoma, nimefika degree, nimemaliza diploma na nini, lakini sipati kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huijui, imefichika. Kumbe pana uchawi kati yake. Lakini vile vile ويتخيل على غير حقيقته ويجري مجرى التمويه والخداع, na hupita katika majra tamwihi, katika njia za kujificha, walkhidai na khadaa. Jambo linapita katika njia za kujificha, yani uchawi kukuingia wewe, basi unaingia katika njia ya wewe hujui hasa mimi nimeingia na kitu gani. Mtu anapofanywa uchawi, unapoingia uchawi hajui umeingia katika njia gani. Kwa unapita katika njia ya kujificha na khadaa vile vile. Na wakasema wengine kama Ibn Qudamah al-Maqdisi, yeye anasema huwa aqdun, ni fundo na zunguo wa kalamu na maneno, yatakallamu bihi, anayeongea kwayo, au yaktubuhu, au anayoandika, au ya'malu shay'an, au anafanya kitu, yuathiru fi badani al-mas'uri, kikawa kinaathiri kile kitu katika mwili wa yule mtu aliyerogwa. Yani mtu anafanya uchawi, ukawa uchawi ule unamaathiri mtu mwili wake. Ukakuta labda mwili unatoka mapele, ukakuta mtu labda ana maradhi, anafanywa ile sihr ambayo inaathiri ndani ya mwili wake, anahisi kama vitu vinamtembea, anahisi kaikuwa kitu mgongoni, anaikuwa kitu kifuani, anaikuwa kitu tumboni, yani mtu anasikia dhiki ndani ya mwili wake. Lakini vile vile nje ya mwili wake mtu anahisi kama anaangushiwa wadudu, lakini akiona, akitazama haoni kitu, anaona kama vitu vinamtembea tu. Au mtu anaona ngozi yake inabadilika, kijana mdogo miaka 25, 26, ngozi inaanza kubambuka, unakunyama kwa kama mtu mzima. Hii ni sihr. Au qalbihi, au moyo wake, moyo unakuwa na dhiki,
kila wakati unakuwa ni mtu moyo unaripuka. Watu ambao ikifika mida ya usiku mtu anahisi mapigo ya moyo inakwenda spidi kweli. Au akili yake, unakuta kwamba akili inavurugwa, inawekewa mawazo yaliyokuwepo na yasiyokuwepo. Yaani mtu anawaza mawazo ambayo mengine hayapo. Mimi nitakufa sasa hivi, mimi nitajua na watu sasa hivi, huyu mtu atanifanya hivi, kitu ambacho hakipo. Lakini kitu gani? Unaharibiwa akili yake huyo mtu, min ghairi mubasharati lahu, bila ya kumshika au kumwingia, wala huhakika, na jambo hilo ni hakika. Faminhu ma yaqtulu, basi miongoni mwa mambo hayo yapo ambayo yanaua. Yani miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao unaua, wama yumrid, na upo ambao unatia maradhi, wama ya'khudhu ar-rajula an imra'atihi fayamna'uhu wada'aha, na upo ambao unamshika mtu kwa mke wake, yani ukamzuia kumuingilia. Wakuta mtu anashindwa kumuingilia mke wake, kamuoa mke wake mzuri kabisa kwa kumpenda, lakini hawezi kumuingilia. Akimuingilia mara asikie kiuno kinamuuma, mara nguvu za kiume zimushie, mara mimi nasikia harufu mbaya, mara yani mtu anambia hali tofauti mpaka nafikia wakati mtu anakata miezi miwili, mpaka mtu anamwacha mke wake, anamrudisha mke kwa sababu hawezi kumuingilia. Wa minhu, na kutokana na hiyo na huo uchawi, ma yufarriqu baina al-mar'i wa zawjihi, upo ambao unafarakanisha baina ya mke na mume. Wa ma yubghidu ahaduhuma ila al-akhar, na upo uchawi ambao unamtia mtu ghadhabu, unamghadhibisha mmoja wao katika hao kwa mwingine. Yani mtu anamchukia mwenza wake bila sababu, au yuhabbu baina ithnain, au kampendezesha mtu baina mwingine. Ukamwambia huyu kapewa limbwata, huyu haoni hasikii kwa mke huyo, na jamaa kampenda mke anaacha mpaka familia yake, anadharau mpaka mke wake na wengine, kwa sababu kuna uchawi ambao tayari umeshaingia. Na Ibn Qayyim amesema sihr ni mchanganyiko wa athari za majini wabaya, mapepo wachafu, na athari ya nguvu ya kimaumbile. Taarifu sihr, tutaelezea taarifu ya sihr kwa kumalizia kipindi chetu, lakini kwa sasa hivi tutapata mapumziko madogo ili tupate kuweza kuendelea na kumalizia kipindi chetu. Sasa taarifu sihr, tunataka tuelezea kuna baadhi ya mambo ambayo wanayafanya uchawi ili kudhihirisha kufuru na madhambi makubwa ambayo wanayafanya. Kwani ni nini? Ni yale makubaliano ya mchawi kwa shetani. Makubaliano gani? Shetani anamtaka mchawi asimamie baadhi ya almuharramati, mambo ambayo yameharamishwa, yakiwemo mambo ya ushirikina, mambo ya kufuru. Baada ya kuyasimamia au kuyatekeleza haya mambo au kuyafanya, ni kwamba shaitani sasa alete msaada kwa yule mchawi katika yale anayoyataka. Maana kuna mambo ambayo mchawi huwa anayataka, ndio ikafikia sasa kutaka msaada kwa shetani. Shetani naye sasa anamwambia sikupe msaada bure, kuna mambo ambayo mimi nataka uyafanye. Sasa ni mambo gani hayo yanayofanywa na wachawi mpaka ikafikia wachawi sasa wakapata kiburi na pawa ya kumharibia mtu ndoa yake, ya kumvunjia mtu shughuli zake, ya kumtia mtu maradhi? Sikiliza wachawi wanavyofanya hizi masharti wanazopewa na mashetani. Miongoni mwa masharti, wapo wachawi ambao hupewa sharti na mashaitani wakanyage mashafu kupitia miguu yao miwili, yadkhulu biha al-khala'i, wa aingie chooni. Yani manake mtu anaweka mashaf katika kizingiti cha choo, halafu anafanya kama zulia, anakwenda kujisaidia haja kubwa na ndogo, anakanyaga kinyesi, anarudi anakanyaga tena Qur'ani kama zulia. Baada ya kufanya kile kitu, kufuru ile kubwa, sasa shetani yule huwa anampa nguvu fulani. Nguvu yenyewe huwa anatolewa wajinga katika majini, halafu wanapelekwa kwamba wamtii yule mchawi kwa kila anachotaka. Kwa hiyo kila anachotaka, nataka kumdhuru fulani, basi majini watamtekelezea amri yake. Kwa sababu gani? Tayari kuna jambo ambalo amepewa sharti na kalitimiza, nalo ni kukanyaga Qur'ani kwa miguu yake miwili. Lakini wapo ambao wanaandika Qur'ani kwa uchafu. Mtu anaandika Qur'ani kwa kutumia vitu vichafu. Na wapo ambao wanatumia damu ya hedhi katika kuandika hii Qur'an.
Pengine mtu anaandika surati Yasin, Alif Lam Mim, au surati Al-Baqara, Ayatul Kursi kwa kutumia damu ya hedhi. Na wapo ambao wanaandika Qur'ani kama ile tulielezea chini ya nyayo. Mtu anaandika Qur'ani chini ya nyayo. Na wapo ambao wanaandika surati Al-Fatiha kinyume nyume. Yani alhamdulillah yeye anaanza huko, wala dhalim kwenda juu, anaderua ile. Haya yote ni masharti ambayo anapewa na shetani. Na wapo ambao sasa shetani humpa sharti yule mchawi asali bila ya udhu. Na wengine tunakuta hawa ni maimamu wa msikitini lakini wanga. Imamu wa msikitini mwanga. Anatusalisha, sisi hatujui, tunaona mashallah kiraa kizuri, kumbe anasali hajatia udhu. Lakini wapo wengine ambao wa minhum, na miongoni mwao wapo ambao wanakesha, wanalala, wanakaa, wanazunguka hali ya kuwa wana janaba. Na wako ambao wanamchinjia shetani. Anapewa sharti kwamba chinja. Ukichinja utaje jina la Mwenyezi Mungu. Fala yadhkuru isma Allah inda dhabhi. Yeye hataji jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinja, anataja jina la shetani. Halafu anapewa sharti sasa arembee kile alichokichinja katika majumba, katika misingi, katika mashimo na sehemu ya misitu. Na wapo ambao wanaongelesha nyota. Wapo wachawi ambao wanaongelesha nyota. Wanaongea kabisa, wana maneno yao ya talasimi, yale maneno ya ajabu ajabu mengine, lakini wanaongelesha nyota na kuziomba nyota. Wayasjudu laha, na mtu anazisujudia, yani anazisujudia hizo nyota min dunillahi, bila kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mtu amsujudii Mwenyezi Mungu, anasujudia nyota. Na wapo ambao wanapewa masharti ya kuwaingilia mama zao. Bwana, ili tukupe power wewe, tukupe nguvu, tukupe utajiri, tukupe hivi, basi sharti yako kwamba muingilie mama yako. Atamuingilia katika hali ya dhahiri au atamuingilia katika hali ya kimazingara, lakini ilimradi kwamba ataambiwa amuingilie mama yake au amuingilie binti yake. Na wapo wa minhum man yaktub talasma. Wapo ambao wanapewa sharti ya kuandika matalasimu kwa matamshi yasiyokuwa ya Kiarabu inayobeba maana ya kufuru. Yani mtu anaandika talasimu lakini si Kiarabu kile. Unaona tu si michoro usieleweka. Anaweza kukudanganya wewe kwamba hii maana nzuri, kumbe si maana nzuri. Ile ni maana ya kufuru. Lakini wewe huwezi kuelewa kwa sababu haikuandikwa pengine maskini kwa lugha ya Kiarabu au kwa lugha ambayo wewe unaifahamu. Na ndio kwamba sheitani tunaona kwamba hamsaidii mtu bure, isipokuwa lazima ampe sharti zitakazomuingiza katika kufuru. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu katika imani, leo tumekuwa na ufunguzi wa hiki kipindi na kutakuwa na masuala mengi makubwa ambayo tutakayoelezea katika sura katika siku za mbele. Usisahau kufuatilia kipindi hiki kila siku ya Ijumaa saa 1 ili kuweza kuweka bayana haya mambo, na tutakuja kuelezea mwarobaini juu ya jambo hili kwa msaada zaidi. Au labda una shida yako binafsi, una swali, una maoni, una ushauri, una jambo lolote, basi utaweza kunitafuta kupitia nambari yangu hapo unayoona ambayo ni +255 676 457532, au kwa Kiswahili 0676 +255 676 457532. Assalamu alaikum warahmatullahi